Kenya ikiweza kushinda mchuano wa leo, basi itakuwa imeandikisha ushindi mzuri kabisa, itakuwa imeandikisha ushindi, itakuwa ni timu ambayo imeweza kucheza bila kushindwa. Mchezo wa mwisho ambapo Kenya inachuana na Tanzania. Kenya ikiwa hadi sasa inaongoza kwa alama 33 kwa 17. If Kenya wins this match, then automatically it will qualify to be the best team, being unbeaten. Kenya is ahead with 34 points. And Tanzania is at 18 points. Third quarter of the game. Kenya versus Tanzania. Kukumbusha tu ni kwamba team managers, coaches, baada ya mchuano huu sote tutaweza kuingia uwanjani kwa ajili ya sherehe ya kupeana zawadi. Tutakuwa na sherehe ya kupeana zawadi baada ya mchuano huu. So coaches and team managers, take note. Sasa mambo yamegeuka. Kenya inaongoza kwa alama 36.
Kileza kutazama kwenye jedwali na kuna kili matokeo. Kenya inazo alama 36 ilhali Tanzania ni alama 18. Thank you.
Team managers, na coaches, tafadhali baada ya mchezo huu, timu zote zikaweza kuingia uwanjani kwa ajili ya sherehe ya kupeana zawadi, ambapo tutakuwa tunazawadia the best defender, the scorer and the most valuable player. Kenya inaweza kuongoza kwa alama 45, Tanzania ikiwa na alama 23. Thank you.
wa mchezo wa kandanda tunaarifu ya kwamba mwendo wa saa 9 tutakuwa na mchuano baina ya Rwanda na Burundi.